uteranije urukino rwa mbere icyo iba ibitsindo bitandatu kuri bibiri
바람 아닌가. Wakitoka sare ya mabao mawili kwa mawili. Azam wamejaribu kuachia msimala mbili na wao wameshajaribu kuachia msimala moja. Kwa hiyo lakini kwa bahati mbaya sana namba kwa huyo Kitima Namba. Kitima anacheza na timu ya Ghana maana hajaruhusu sana makosa. Jaribu kuingiza mpira katikati. Wadada. Anafanya hiyo ni namna ambavyo wadada litumia nguvu namna ya kuweza ku moja kati ya vitu ambavyo bwana mdogo anataka kujaribu kufanya vitu fulani vya akili kiasi lakini wadada akamwambia hapana na experience kucheza AFCON kubwa Afrika Mashariki sio kirahisi kiasi hicho